Nipo na Shomari Kapombe, mchezaji naweza nikasema legendari kwa hivi sasa, kwenye timu ya taifa ameshacheza sana, ameshatupeleka katika mashindano kadha wa kadha, ameshashiriki mashindano kadha wa kadha pia na timu ya taifa, lakini pia kikubwa ni mashindano ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup akiwa na kikosi cha Simba. Ameshakuwa ndio muhimili mkubwa pengine wa Simba kufanya vizuri kwenye hayo mashindano. Niko naye hapa na zungumza naye machache ambao watu wengi mnapenda pia kuyafahamu kutoka kwake. Bwana Shomari, kwanza mambo vipi ndugu yangu? Ah, poa. Uko vizuri? Ah, niko vizuri sana. Bwana, hivi mchezo wa mpira wa miguu wanacheza sana watoto wa kimaskini, wanatokea katika familia duni. Bila shaka nawe umetokea katika familia ambayo mwanzo haikuwa na uwezo. Mpaka sasa mpira umekupa nini? Naweza kusema kwamba mimi binafsi na uheshimu mpira, kwa sababu hivi ninavyocheza mpira kuna watu nyuma yangu wananisupport, yani nawapa support kubwa sana katika maisha yao. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mpira umenipigia hatua kubwa katika maisha yangu, na kuna vitu viko nje ya karia yangu ambavyo vinanisaidia mimi katika maisha yangu na familia yangu kwa ujumla. Kwa hiyo kuna vitu vingi umewekeza kupitia mpira. Ni kweli. Na wakati unaanza kucheza mpira, familia ilikuwa na support kwa kiasi gani, ama ilikuwa inaweka ugumu kwa kiasi gani, lakini sasa hivi wanaenjoy kile ambacho wanawapatia? Mwanzo familia ilikuwa ni vigumu kwa sababu wakati mimi niko mdogo nilikuwa napenda kucheza na watu wakubwa. Sasa walikuwa wananikataza kwa sababu wakiona kwamba umri wangu na wale naocheza nao ilikuwa ni vitu vili tofauti. Lakini baadaye muda ulivyokuwa unazidi kwenda mpaka nakuja kuingia katika Academy ya Moroyusi, kidogo walianza kuona mwanya na kaanza kunipa support. Na support muda mwingine alikuwa mablaza wananunulia viatu hivi na hivi. Basi hiyo ndio iko support kubwa sana, na naweza kusema kwamba sasa hivi wanaona kwamba mafanikio ambayo nilikuwa na kile na kingangania, mafanikio ambayo nilikuwa na. Kwa Tanzania umecheza Azam, Moro, na sasa uko Simba, lakini pia ulifanikiwa kwenda Ufaransa. Ni sehemu gani ambayo unaenjoy zaidi, umeenjoy zaidi mpira? Mimi naweza kusema kwamba Simba mimi nimeenjoy sana mpira kwa sababu ni timu ambayo nilitoka kwenye timu ndogo, na nitoka nikiwa na umri mdogo, nikaja hapa wao wakaniamini. Unaona, wakaniamini na kunipa majukumu makubwa na mimi nikayafanya kwa usahihi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Simba mimi na enjoy zaidi na na feel kama nyumbani. Unaungana na wale wanaosema kwamba Shomari Kapombe ni miongoni mwa walinzi bora wa kulia kwenye miaka ya hivi karibuni? Mimi naweza kusema naungana nao, kwa sababu mimi mwenyewe naona kitu nachokifanya na nachofurahia kwamba kuna furaha ya watu, baadhi ya watu na wapa furaha, japokuwa katika hiyo furaha lakini kuna wengine wakatishaji tamaa wakosi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi nachofurahia kwamba naona grupu kubwa la watu ambao wananisupport na kile ninachokifanya na wanafurahia kile ninachokifanya. Kuna interview moja nimeitazama umefanya na Isaya Dede, anajiita Chumvi ya Mawe. Alikuuliza swali kwamba hukuwahi kucheza namba za nyuma, kwa maana namba ambayo unacheza hivi sasa, ushawahi kucheza katika nafasi ya ushambuliaji. Unawezaje kucheza katika nafasi sasa ya kulia wakati wewe kwenye makuzi yako ulikuwa unacheza nafasi za ushambuliaji, lakini kwa sasa kuna mtu ambaye ulikuwa unamtazama na ambaye anakufanya uwe bora katika eneo lako? Mimi binafsi naweza kusema kwamba nimeanza kucheza nafasi tofauti nikiwa mdogo, under 14, nikaja mpaka under 17 nacheza namba tofauti, japokuwa mpaka nasajiliwa Simba kwa mara ya kwanza nilikuwa kama midfield. Baada ya kuwa napata makocha tofauti nikaa kidogo na badilishwa majukumu, lakini mwisho wa siku mwalimu wa national team Kimpose yeye ndo alinishauri kabisa kwamba bwana unatakiwa kucheza position ya fullback. Wakiku ukirudi katika timu yako wacheza kama center back, lakini mimi nitakapokuita national team utacheza kama fullback. Kwa hiyo baada ya kunipa yale mawazo na nikaangalia pointi zake alizoniambia, kwangu mimi zikawa na mashiko, kwamba nikaona alichoniambia ni sahihi, na pointi kubwa aloniambia ilikuwa hate yangu. Aliniambia hate yangu, na nikicheza na namba za pale katikati naweza nikaja kukutana na mastreka ambao wako makubwa, warefu, nikashindwa kuperform. Nikasema naweza kucheza mipira ya chini, lakini ya juu ikawa kanashinda. Kaniambia ni bora ukacheza pembeni, kwa sababu pembeni huwa inaweza ikawa ina balance kidogo, kwa hiyo haihitaji mtu mrefu wala mtu mfupi anaweza kucheza. Kwa hiyo na akanishauri, ushauri wake ulikuwa ni wa kucheza nje zaidi. Akaniambia ukienda kwenye timu za nje zaidi kwa kimo chako hawezi kufanya nini kukuchukua, lakini ukicheza kwa namba ya pembeni kwa kimo chako wanaweza kukuchukua. Kwa hiyo mimi nikakubali ushauri wake na nikaanza kufanyia kazi namba ya pembeni. Ilikuwa ni timu ya taifa. Ilihama vipi kwenda Simba? Kwenda Simba yani ilikuja from nowhere, naweza kusema from nowhere, yani ilikuja nakumbuka kocha alikuwa Mirovan. Mirovan tulikuwa tunacheza Mapinduzi Cup nakumbuka. Yani ilikuja tu akaniambia leo bwana utacheza namba 3. Maana lakini kwa sababu mimi nishazoea sikushangaa. Nikaenda nikacheza. Nikaona ule ni unakuwa ni mwendelezo wake, yani mwendelezo wake mwisho siku utacheza namba 2. Unaenda mwendelezo, mwana leo utacheza namba 6. Kuna kipindi hapa katikati nyuma kabla sijaondoka alikuwa ananiita kiraka. Hali na maana ika muda mwingine na kwenye timu mimi sieleweki, yani wewe position gani na kwa sieleweki. Na ile kwangu mimi ilikuwa ni nzuri, lakini nilikuwa napenda kipindi kile na natamani kwamba mimi nieleweke bwana nacheza position gani. Umeshanielewa. Kama sasa hivi navoeleka bwana huyu ni namba 2 ni namba 2, lakini hizo position nyingine naweza ukaniweka na nikacheza vile vile. Na unamaliza kabisa. Namaliza kama kawaida. Sasa nimesema siye kuona ukicheza striker hapa namba 9 sio namba 10 natamani. Okay, ukitaka kuniona nacheza striker njoo pale Kinyerezi pale shule pale. Nipo pale huwa nafanya mazoezi na vijana wangu utanikuta pale na kuchukua namba 9. Bana sawa. Shomari Kapombe, ni mechi gani ambayo umeshawahi kucheza ukasema hii mechi yani unatoka unasikitika hii mechi mimi nimeharibu na matokeo ambayo tumeyapata mimi napaswa kulaumiwa? Yani naweza kusema kwamba katika mechi zote ambazo mimi nimecheza sijawahi kusema natoka leo, naweza kusema leo nilaumiwe kwangu mimi binafsi. Lakini naweza kusema kwamba mechi ambayo nilitoka nikasema chochote watakachoongea mashabiki wana haki ya kuongea, kwa yani kwa jinsi timu yote sisi tupo perform, ni mechi ya Simba na Yanga ambayo tulifungwa goli 5. Niliweza kusema kwamba yani leo hakuna cha kujitetea, hakuna cha kusema chochote kwa magoli tuliyofungwa na jinsi performance ya kipindi cha pili tulioifanya. Ilikuwa ni mbaya na ile siku ilikuwa ni mbaya na inaendelea kukaa kichwani mwangu siku zote. Na ile mechi, baada ya mechi ulilia sana wewe na Shabala? Kwa sababu mimi bwana ni mtu ambaye napenda ushindani na nachukia kufungwa. Na nachukia kufungwa na nachukia kuluzi. Kwa hiyo na tuliruzi vipi? Tuliruzi kwa magoli mengi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu mimi. Na kwenye timu sasa hivi mbakiwe na Zimbwe ndio malegendari. Ndio watuliza timu. Mimi nimebaki na kapteni, tumebaki na kapteni, lakini nashukuru wachezaji waliokuja wapya wanatupa support na naona kabisa mchango wao ni mkubwa wa kuweza kuifikisha Simba tunapotaka. Sawa, kuna wakati ulikuwa huitwi kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kocha Amrudge akaja akakuita, lakini kabla hajakuita maneno yalikuwa mengi sana, kwa nini Shomari Kapombe haitwi? Lakini pia ulivyoitwa kuna watu wengine wakasema kwamba Shomari Kapombe ni mzee, wakasema tena na Shabalala pia kwamba nyinyi ni wazee hampaswi kuitwa kwenye timu ya taifa. Maneno kama yale ya ukosoaji wa kiasi kile huwa yanakuumiza, na kama yanakuumiza ni hatua gani ambazo huwa unazichukua? Naweza kusema kwamba ndio maana nikatangulia kukwambia kwamba kwenye mafanikio hakukosi maneno ya watu ya kukatisha tamaa. Yani naweza kusema kwamba Tanzania watu wakatishaji tamaa wako wengi kuliko wanaokupa moyo. na Tanzania ni sehemu ambayo ni wachache wanaoweza kukuambia na kukubali kile kitu ambacho wanachokifanya. Lakini wengi ni wale watu ambao wanasubiria uharibu ndo watokeze kuweza kukudidimiza. Badala yake unapoharibu wao ndo wanatakiwa wa kwanza kuweza kukunyanyua, kwa sababu kwanza ni mzawa Mtanzania, alafu cha pili wewe ni mchezaji unayewakilisha Tanzania na unawakilisha wao. Kwa hiyo wanapokuvunja nguvu unakuta kwamba mimi leo hii wananikatisha tamaa, lakini mtu anayenikatisha tamaa mtoto wake anatamani kuwa kama Kapombe. Kwa hiyo fikiria kwamba hiyo cycle inavyokwenda, kwamba leo mimi ananikatisha tamaa, mtoto wake kesho kashika simu anaambiwa, anakuta Kapombe kachoka, kafanya hivi. Umeshanelewa maneno kibao, mtoto wake anajifunza nini? Ushanelewa, anamkuta babake wewe. Ushanelewa. Kwa hiyo kuna watu nyuma na kuna watoto nyuma wanatamani leo hii kuwa kama Zimbo, natamani kuwa kama Kapombe. Kwa hiyo hii wigo ambao sisi tumeutengeneza, Watanzania wanatakiwa kujua kwamba tunawasaidia watoto wengine wa Kitanzania ambao wanaokuja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwangu mimi maneno binafsi mimi huwa nachukulia kama changamoto. Watu wanaposema, watu wanapoongea, kwa sababu huwezi kumkataza mtu kuongea. Mtu Tanzania, mtu wote anaweza kuongea kitu chochote. Kwa hiyo mimi huwa nachukulia kama changamoto, lakini binafsi mimi kinachoniumiza kwa sababu yale maneno yanaenda kuingia kwenye familia yangu, familia ndio inaumia zaidi. Nakuta mimi nachukulia kama changamoto, lakini kwenye familia wao wanachukulia vingine, kwa sababu nao kwenye mtandao wanapita, sehemu nyingine wanakuwa wanapita. Kwa hiyo binafsi mimi nachukulia kama changamoto, kwa sababu leo mtu anaponiambia vile, kesho mimi nachukulia kama changamoto kufanya vizuri zaidi ili kuweza kuyashusha yale maneno chini. Lakini naweza kusema kwamba maneno hao wanaosema kwamba siji Kapombe gazeka, Kapombe kachoka, sini na nini na nini, hivyo vitu vipo katika football. Yaani katika football tunaangalia hata Ulaya huko, kuna muda mchezaji kama Cristiano Ronaldo alipokuwa Real Madrid alifikisha karibia mechi 7 afungi. Umeshaelewa? Kwa hiyo ipo, tunaona wachezaji wengi wakubwa mtu performance inashuka. Kwa hiyo hicho kitu ni kipo, lakini kinatibiwaje ni mchezaji ya mwenyewe, na anatakiwa ukitibu hicho kitu kuweza kufika malengo yake, lakini sio watu na kuweza kumkatisha tamaa, na mwisho siku akajiona kwamba sasa kalia yangu inatosha, kumbe alikuwa na kitu cha ziada cha kuweza kuwapa. Sawa, lakini wakati unazungumza hizo challenge za watu ambao wakosoaji, lakini pia Tanzania sasa hivi ili uwe mlinzi pia bora wa pembeni, either wa kulia ama kushoto, daraja ama standard ambayo nyewe mmeitengeneza, kila mtu anasema unacheza kwanza kama Kapombe, yani wewe namba 2, lakini unacheza kama Kapombe. Lakini pia washakuja walinzi wengi wa kulia ambao wameshakuja kufananishwa na wewe, lakini mwisho wa siku baada ya msimu mmoja miwili wanaondoka. Wewe binafsi wewe unajisikiaje kwanza kushindanishwa na baadhi ya walinzi wa kulia ambao wanakuja nchini, lakini baada ya muda wanaondoka? Mimi naweza kusema kwamba wachezaji wanaokuja wote ni wazuri. Wachezaji wanaokuja wote ni wazuri, na walowahi kuja mpaka sasa hivi walokuwepo wote wachezaji ni wazuri. Isipokuwa kinachotakiwa katika ligi ya Tanzania uwe na muendelezo uliokuwa sahihi. Ndio kitu ambacho wachezaji wengi ambao wanaotoka nje wanaokuja wanakuwa na wanakikosa. Sasa ndio maana baada ya msimu mmoja, msimu miwili wanarudi tena kuanza kusema bwana Shabalala ni bora. Umeshaelewa? Kwa sababu ya ule muendelezo unaotakiwa. Lakini mimi nachokiona kwamba sisi binafsi tumefanya kitu cha muendelezo. Umeelewa? Na katika kwa hiyo kitu cha muendelezo bado kuna Watanzania wataki, yani zitendele kuwepo. Kwa hiyo sasa ndio maana mimi naweza kusema kwamba tungekuwa sisi tunasupportiwa kama nchi za wenzetu wanavyosupport wazawa wao, basi nadhani kwamba hata wale wachezaji wa kigeni ambao wangekuwa wanakuja kabla kushindanishwa wangekuwa wanatupa respect sana kwa kitu ambacho tumekifanya kwa muda mrefu. Okay, sawa. Shomari, tunaelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo na umesema hapa kati ya mechi ambayo imeshekuumiza na umeondoka uwanjani ukiwa unasema kabisa watakacho kiongea chochote mimi nitakipokea kwa sababu ya namna ambavyo mmecheza na ulilia sana kwa ile mechi na Zimbabwe. Mnakwenda kucheza tena na Young Africans. Pengine maandalizi, lakini pia ushasema wewe kwamba katika kitu ambacho upendi ni upendi kushindwa. Naweza kusema kwamba sasa hivi tuko katika siku za maandalizi. Na kupitia mchezo ambao tulicheza nao katika ngao ya jamii na tuliweza kupoteza, mwalimu aliweza kusema kwamba kuna kitu tumejifunza na aliweza kutuweka wazi ni kitu gani ambacho tumeweza kujifunza. Nadhani ile itakuwa ni pointi nzuri pale pa kuweza kuanzia. Nadhani ndio kitu ambacho tunaenda kukifanyia kazi sasa hivi ili kuweza kuwa wazuri zaidi ya mchezo ule uliopita. Ufungwe, yani ucheze mechi ufungwe na Azam ama ufungwe na Yanga, ipi na kuma zaidi? Mimi kwa zote mbili, nikifungwa naumia. Yani nikifungwa mimi mechi zote naumia, lakini nikishinda na kuna furaha zote mbili. Sawa. Hivi sasa hivi unaoga, yani unaoga wa mashabiki unapoenda kucheza hasa ugenini? Awoga mashabiki sina, zaidi tu wananipa mimi motivation kwa sababu binafsi mimi nimeshacheza sehemu ambazo naweza kusema kwamba zimeshindikana kwa mashabiki kama Morocco, umeelewa, Egypt, umeelewa, Algeria. Kwa hizo sehemu ni ambazo watu wengi na mashabiki wengi ni naweza kusema natumia kidogo neno so sahihi kulitumia, lakini ni wendazimu. Yani kwa maana wendazimu wao so ule wa kukota makopo au wendazimu wa kushangilia timu zao na kuwapa pressure wapinzani. Kwa hiyo nasema kama unaweza kuendo situation kama hizo unaweza kucheza sehemu yoyote. Ni winga gani ambaye ushakutana naye Afrika alikusumbua sana? Afrika mimi binafsi nimeweza kukutana, lakini mawinga ambaye anacheza sasa hivi Ulaya ni Jevinyo ambaye nilisumbuana naye sana siku hiyo. Nakumbuka ilikuwa mechi, yani ilikuwa vulumai mtindo mmoja. Pesta waje kukusumbua? Katika tulipocheza nao siku kabana naye kwa muda mrefu, alikuja tu mara moja na karudi kwa shabara. Lakini nadhani mwenzangu alifanya kazi nzuri sana. Umesema afanya kazi nzuri, uliridhika na kazi yake? Ni mimi binafsi niliridhika na kazi yake. Na baada ya mechi nikampongeza, ndugu yangu kazi ilikuwa nzuri sana. Na mechi zote ambazo umekutana nazo? Mechi zote tulikutana nazo, mechi ilikuwa nzuri. Kibongo bongo hapa, winga gani ambaye umeshakutana naye akakusumbua? Mimi naweza kusema kwamba kibongo bongo sio kusumbua, ila tunasomboana ni Dinado. Na nakumbuka kwamba mimi mechi na kukutana na yote na Azam, mimi kukutana na Dinado wa challenges zinakuwa ni nyingi sana. Sawa, nikushukuru sana Kapombe. Shukrani sana. Crown Media. Hapa ni nyumbani.